kufanyika sasa hivi ni Nigeria hata Nigeria we must tell you the truth lazima tuambie ukweli Boko Haram Boko Haram they are killing thousands wanaua maelfu they are butchering them wanawachinja and they are cutting them into pieces na wanachinja kwa vipande vipande in the streets katika mitaa they have got out of control wameenda wa hata hawawezi kusitirika tena the president cannot control them rais hawezi hata kuwasitiri tena come back here in Kenya na ukikuja hapa Kenya there are some rumors kunayo utetesi fulani there are some rumors kuna tetesi of the multiplication of the Al-Shabaab ya idadi inayoongezeka ya Al-Shabaab we are all aware na sisi sote tunajua we have to tell you the truth lazima tuambie ukweli what happened in Lamu kilichofanyika Lamu what happened in Mandera je nini kilichofanyika Mandera after shooting them baada ya kuwapiga risasi they came with knives wanakuja na visu and then they butchered them wanawachinja it happened right here in Kenya inatendeka hapa Kenya but you love soccer so much lakini mwapenda vimeugeni sana politics so much unapenda siasa sana you love ODM so much unapenda ODM sana you love TNA so much unapenda TNA sana you don't get time to listen to this hamutafuti wakati ya kusikiliza hii because the Bible says kwa sababu Biblia inasema that brothers kwa madogo you are not in darkness hapo uko katika giza this day siku hii should not find you by surprise haifai kupata kwa ghafla like a thief in the night kama mwizi wakati wa usiku listen to me nisikilize I want to finish ninataka kumaliza the Messiah is coming Masihi anakuja and he tells us na anatuambia that when you see these things ya kama unapoyaona mambo haya when they begin to happen yanapoanza kutendeka don't wait for that day usingoje hiyo siku it's time to prepare ni wakati wa kujiandaa I don't know who is ready sijui ni nani yuko tayari be beheaded ili kuchinjwa kichwa I don't know who is ready sijui ni nani yuko tayari see what the ISIS is doing kuona kile ambacho ISIS inafanya they are taking little babies wanachukua watoto wadogo and then they are crushing their heads walipo wanaponda vichwa vyao in front of you mbele zenu and today I read the internet alafu leo nikasema katika mtandao that the Christians now are rising up ya kwamba sasa wa Kristo wanainuka and they are calling themselves na wanajiita the Syrian Council ya kwamba Syria Council Syria Council and they are saying wanajiita ushauri ya kwa Syria na wanasema enough is enough with the persecution ya kwamba tosha imetosha na utesi and they are now gathering up na sasa wanakusanyanyia they are building armies wanajenga majeshi to fight the Muslim kupigana na Waislamu we have to tell you these things without fear ni lazima tuambie mambo haya pasipo woga now listen sasa sikiliza a religious war is coming the vita vya kidini inakuja a very terrible war is coming vita kichayo saidi inakoja but the issue is lakini swala ni we do not know hatujui maybe the Messiah have come and taken the church home huenda kanisa ya Mkristo lako amekuja na kuchukua kanisa because we not allow the elect to suffer the wrath of men kwa sababu hata ruhusu wateule watesee katika ghadhabu ya wanadamu the question is this lakini swali ndio hili people of Kaptembo watu wa Kaptembo you have been loved so much umependwa sana by the Lord na Bwana your cripples have walked kiwete wenu wametembea your blind eyes that open and able to see. Before when utambuliwa macho na akaweza kuona. There is so much acceptance here. Kuna kukubalika kwingi mali hapa. If I was in Nigeria. Kama ningekuwa Nigeria. I could have been beheaded for preaching Jesus. Ningechinjwa kwa sababu ya kumhubiri Kristo. But what about you? Lakini teko usiwe. You're just watching in the road. Ya kwamba. You're just watching in the road. Unatembea tu katika njia. I'm taking for granted that nothing is happening. Na kuchukulia kimzaya kwamba kuna kitu kinatembeka. The message is this. Lakini swali ndio hili. It is very clear. Nani wazi dhahiri. When these things begin to happen. Ya kwa mambo haya yanapoanza kutendeka. Lift up your eyes. Inua mikono macho yako juu. Your salvation is near. Kwa wokovu wenu umekaribia. You first believed. Ya kwamba wanaamini wa kwanza. The salvation is near. Wokovu wetu umekaribia. Than the first time you believed. Kuliko tulivyoamini hapo awali. The Lord is telling us. Bwana anatuambia. That we stop focusing on the earthly things. Ya kwamba tuache kutazama vitu vya dunia. That is why he's telling us that we look up. Nando kwa sababu anatuambia tutazame juu. We call like the people of the light. Twende kama watu wa nuru. Turn away from lies. Tugeuke kutoka kwa uongo. Turn away from immorality. Tugeuke kutoka kwa usherati.